Karibu Math Genius. Bado tunaendelea kusolve maswali mbalimbali ya hisabati na leo tunasolve swali hili. If x over y is equals to 2 over 3, find the value of 3x plus 6y over y minus x. Kwanza tunaichukua x over y equals to 2 over 3, ambayo hili tumepewa. Kwa kitu cha kwanza, kwa sababu tumepewa 3x plus 6y over y minus x, unaweza kwa make the subject x. Kwa maana kwamba hii value of y uiondoe hapa kwa kumultiply by y both sides. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuondoa hii y na kubakiwa na x. Ili kuondoa hii y, kwa sababu ni x divided by y, operation inayotumika ni division, kwa maana nyingine kugawanya. Kwa hiyo ili kuondoa hii lazima multiply by y both sides. Kwa sababu hiyo hizi zita cancel na itabaki x equals to 2 over 3y. Hatua ya pili ni kutumia hii sasa formula na kusubstitute hii value ambayo tumeiona hapa. Kwa hiyo from 3x plus 6y over y minus x, tunaweka hii value ya x kwenye hii equation, ambayo ni sasa useme 3 kwenye value ya x tunaweka hii hapa, ambayo ni 2 over 3y plus 6y over y minus x ni hii hapa 2 over 3y. Hii maana yake nini? Ukiangalia hapa kuna 3 times 2 over 3. Hizi hapa zina cancel. Ziki cancel na maanisha kwamba hapa itabakiwa 2y. Kwa 2y plus 6y over y minus 2 over 3y. Hii ukitoa y nje, afu kaweka nje ya bracket, hapa itabakia 1 minus hapa itabakiwa 2 over 3. Na kama tunavyojua 1 minus 2 over 3 ni sawasawa na 1 over 3. Kwa hiyo hii ni sawasawa tuseme 2y plus 6y ni 8y over y, alafu hii katika bracket ni 1 over 3. Ukiona hapa unaziona hizi y zita cancel ukisimplify by y ni 1 by y ni 1. Kwa hiyo utabakiwa na 8 over 1 over 3, ambayo hii hapa ni sawasawa tuseme 8 divide by 1 over 3. 8 divide by 1 over 3 ni sawasawa tuseme 8 times 3 over 1, ambayo hii ukimultiply kama kawaida 8 times 3 is 24 over 1, na any number over 1 ni 24. Kwa hiyo 24 divided by 1 ni 24. Kwa hiyo that means for this question the answer is 3x minus 6y over y minus x ni sawasawa na 24. Kama una changamoto yoyote au una swali lolote kuhusu topiki hii, basi usisite kucomment chini ya video au katuma moja kwa moja kwenye namba unayoona kwenye screen yako. Asante sana na karibu tena Math Genius.